Jana wakati mheshimiwa rais alikuwa pande hii, nyinyi wenyewe mlimuuliza habari ya hii utani. Na aliwaahidi kwamba ataangalia hayo maneno na atatutuma hapa. Na ametutuma hapa leo asubuhi na waziri wetu ambaye anasimamia uchukuzi na timu yake yote. Principal secretary wetu Profesa Maringa ndio huyu, na mkubwa wa kura ndio huyu engineer Kinoti, na maengineers wote wako hapa wa Kenya Railways na wale wengine. Pia tuko na regional commissioner wetu wa Nairobi na timu ya security ambao tumeandamana nao hapa. Tumezungumza na viongozi wenu kwa sababu tumeangalia pande hii na tumekubaliana nao kwamba sasa, kwa sababu sisi zote tumeelewa hii shida vizuri, tuwapee nafasi hawa engineers wa kura na wale wa Kenya Railways wapange suluhisho ya pande hii, kwa sababu lazima tuzingatie usalama wa watu wetu. Sababu hii ilifungwa kwa sababu ya hii rail line ambayo iko hapa. Na pia tunaongezea wagons, na tutakuwa na more wagons katika pande hii. Tukifungua bila kuzingatia usalama, tunaweza kupotesha maisha pande hii. Kwa hivyo sasa tumekubaliana na viongozi wenu kwamba hawa wenzetu kutoka Kenya Railways na kutoka kwa kura na wizara ya uchukuzi wataanza immediately kuangalia vile tutasuluhisha haya maneno. Na wakati wako tayari, waziri wetu mwenyewe ameahidi kwamba atakaa nao chini katika ofisi yake na viongozi wenu hawa, alafu sasa tuelezane vile tutapata suluhisho la shida hii ambayo mlimwambia mheshimiwa rais jana. Kwa hivyo ninawaomba tafadhali ndugu zangu, sasa sisi tuwe tu patient kidogo. Wakati serikali inaangalia hili jambo, we are ready na tunamshukuru mheshimiwa rais, and it's only yesterday you told him, na ameanza hiyo kazi leo asubuhi. Sasa tafadhali be a bit patient, we go to work immediately on this matter. The engineers are going to work on it, and when they are done with the design and other things, they will sit down with your leaders, alafu tutaenda mbele kuhakikisha kwamba we have sorted this problem out. Tumekubaliana. Sasa nataka pia nimuulize waziri mwenzangu ambaye anasimamia uchukuzi awasalimie, alafu baadaye tutamwacha RC wetu hapa Bwana Tuku aongee nanyi mambo mengine mengi kuhusu mpango wa pande hii tunahitaji kufanya sisi wote. Waziri, karibu. Habari zenu wananchi. Kama waziri mwenzangu amesema, tumetumwa na rais. Wajua alikuja jana tu, leo akatuambia tuache mambo ya ofisi, tukuje hapa kuangalia maslahi yenu. Tunapitia hapa kila siku, lakini sasa tunajua kuna shida hapa chini. Kwa hivyo vile tumesema, mimi na principal secretary wangu engineer Kinoti, engineers wa Kenya Railways, tutakaa tuone vile options tuko nazo. Mucholo icholwe nzuri sana, tujue kama ni overpass itakuwa namna gani, kama ni kitu kingine tutafanya itakuwa namna gani. Wakichola watakuja kwangu ofisi mwenyewe, alafu tukae tupatie suluhu ya permanent solution. Kutoka hapo tutarudi hapa tena tumwambie vile tunafanya, na serikali itaweka rasilimali ya kutosha kuhakikisha kwamba maslahi yenu imeangaliwa vilivyo. Asanteni sana.